maana ya neno ustawi. Sikiliza kwa makini kweli kweli. Lakini neno uchokozi, neno uchokozi, uchokozi ni tabia yoyote ikijumuisha vitisho vya maneno ambayo inahusisha kushambulia mtu mwingine. Narudia tena. Uchokozi ni tabia yoyote ikijumuisha vitisho vya maneno ambayo inahusisha kushambulia mtu mwingine. Au mnyama au kitu kwa nia ya kudhuru mtu anayelengwa. Hii ndio maana ya uchokozi. Sema amen. Na tukisema ni tabia, maana yake ni roho kamili. Kisema tu ni tabia, maana yake uchokozi ni roho kamili. Wanasifiwa. Labda jaandika vizuri. Narudia tena ili niweke sawa. Maana ya neno uchokozi. Ningekuwa na ubao ningeandika kwenye ubao. Ni tabia yoyote ikijumuisha vitisho vya maneno ambayo inahusisha kushambulia mtu mwingine au mnyama au kitu kwa nia ya kudhuru mtu aliyelengwa. Kudhuru mtu aliyelengwa. Hii ndio maana ya uchokozi. Lakini neno jeuri, maana yake ni ni kutumia nguvu kimakusudi kuumiza, kuharibu, kuua mtu au kitu. Sema amen. Hii ndio maana ya neno jeuri, kwamba unatumia nguvu ya makusudi kabisa. Amen. Nguvu ya makusudi kabisa kuumiza, yani anaumia, anaharibikiwa, anaua, anaweza akaua mtu au kitu kwa nguvu ya jeuri. Kwa jeuri tunayoongelea ni roho kamili, na inatenda kazi kwenye maisha ya watu wa aina zote. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja hapo? Amina. Lazima mkaniambie jeuri ni nini? Lazima mkaniambie jeuri ni nini? Mimi tatu kanisa tena. Sema amen. Inatumika makusudi. Chokozi maana yake ni
Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kama tumeelewana vizuri, basi tusikilizane kwa makini sana. Naongea kwa habari ya nguvu ya kustawi katikati ya nani? Katikati ya nani? Katikati ya adui mwenye nguvu ngapi? Mchokozi na jeuri. Haleluya. Nguvu ya kustawi katikati ya adui mchokozi na jeuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Naomba nikufundishe kwa utaratibu sana kwa sababu hii. Inawezekana kabisa usiwe na maarifa na ukashindwa kustawi kwa sababu ya hizi roho mbili, na ukakata tamaa kabisa kwamba hivi ni lini mimi nitafanikiwa, ni lini mimi nitainuka. Sema amen. Sema amen. Lakini kwa nini unakata tamaa? Unakata tamaa kwa sababu ya hizi roho mbili zimesimama zinafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu hizi roho mbili zinatenda kazi kwa ajili ya kushughulikia mwanadamu asije akastawi. Kwa hiyo hizi roho zinatenda kazi kwa maana ya kutengeneza vice versa, ili huyu aliyetakiwa kustawi aanze kuangalia shida inayompata. Huyu aliyetakiwa kustawi aanze kuangalia maneno ya mume wake. Aliyetakiwa kustawi aanze kuangalia maneno ya mke wake. Aliyetakiwa kustawi aanze kuangalia jirani yake aliyenaye kwenye kikoba. Aliyetakiwa kustawi aanze kuangalia maneno ya mama yake ambayo yanamvunja moyo. So ni uchokozi tu. Usifikiri uchokozi ni kitu kidogo. Sema amen. Uchokozi unaua kabisa. Uchokozi unaua kabisa. Yaani unamaliza. Sema amen. Na ndio maana Daudi alipoyaona haya akasema, msiketi barazani pa wenye nini? Mizaa. So uchokozi unapokuja unakuja ni kama mizaa. Kama mtu ambaye unafahamiana kwa ukaribu sana. Kama mtu ambaye unamjua sana lakini ndio unaumia. Sema amen. Atakuvunja moyo. Lakini ujeuri unakuja kama makosa. Wenyewe unahesabu nafasi ya makosa, lakini ndio unamaliza hiyo. Na mara nyingi ujeuri kwenye kusoma kwangu Biblia na uangalia kama ni kitu kinachotumika kwa makusudi, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuzuia, lakini huwezi kuzuia. Thamani ya kitu unaijua, thamani ya ndoa unaijua, thamani ya mume unaijua, thamani ya biashara unaijua, thamani ya ndugu yako unaijua, thamani ya mtoto unaijua, lakini inainuka nguvu ya kusudi. Sema kwa sababu tayari kuna nguvu ya ukadilifu. Anakuwa ni mtu wa kuumizwa, wa kuumia, wa machozi, wa masikitiko kila itwapo leo. Nguvu ya ustawi katikati ya adui mchokozi na adui jeuri. Palipo na uchokozi pana ujeuri. Hizi roho zinatenda kazi kwa mapacha. Ukiniona mimi ni mchokozi, ujue ni mjeuri pia. Siwezi nikameza roho ya uchokozi nikashinda kumeza roho ya ujeuri. Sema amen. Na hata sasa naongea na wewe, unalia kwa sababu ya hizi roho mbili.
Amen. Mlima wa maisha hauendi kwa sababu ya hizo roho mbili. Zipo tayari kwenye maisha yako. Uchokozi na ujeuri. Kwa hiyo umeshindwa kustawi. Hizi roho mbili zimekushinda, zikakuondoa ndani ya stawi yako. Mwingine amekata tamaa, mwingine ameacha kuendelea, mwingine yani yeye sasa ndio haoni kabisa hata na kuelekea. Yani yeye haoni kabisa. Nisaidie kusema amen. Amen. Twende pamoja. Kitabu cha Samueli. Natumia maandiko magumu kidogo, lakini nataka unielewe. Natumia maandiko kiufunuo sana. Nitataka unielewe. Wiki ya kuwa hodari kupigania miujiza mikubwa. Samueli wa kwanza sura ya kwanza, naomba nianze na mstari wa 7 niende wa 10 wa 11. Pamoja. Soma kwa vituo sana ile andiko ni namba tusati. Ndio. Samueli wa kwanza na ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10 wa 7 hadi wa 10 imeandikwa. Hadi 11 twende. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Mume wake akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia. Simama kidogo hapa. Huyu mwanamke anaenda nyumbani kwa Bwana. Pamoja anaenda nyumbani kwa Bwana, lakini huyu alizidi kumchokoza. Sema alizidi kumchokoza. Na kwa kadiri alivyozidi kumchokoza, huyu alizidi kulia. Kwa sababu alikuwa anakumbuka uchokozi wake unafanana na ukweli. Sema amen. Kupiga nifasi kidogo. Tunasoma habari za Hana. Tuko pamoja hapo? Acha nikufundishe. Najua unasoma sana, lakini acha nikufundishe. Sema amen. Aliyekuwa amefungwa tumbo na Mungu asizaa kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Sema amen. Hana huyu akajichanganya. Piga kelele, sema akajichanganya. Hata wewe ulijichanganya. Akaolewa kwenye ndoa za mataba. Amen. Akajichanganya. Akaolewa kwa mwanamke, kwa mwanaume mwenye mke. Na matokeo yake huyu mwanamke alikuwa anaitwa Penina. Tuko pamoja hapo? Amen. Wote wameolewa na mwanaume huyu, jamaa anaitwa Elikana kama sikosei, sio? Tuko pamoja hapo? Nzuri. Lakini huyu Penina, sema Penina. Nimeamua kumalizana na Penina wiki hii. Yote anayosema na watana watu hao. Na malizana na Penina na Penina. Huyu Penina yeye kwa bahati nzuri akawa naona watoto. Lakini huyu Hana yeye akawa hana watoto. Sema amen. Kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo Hana, Penina akamwambia utanikoma kama ambavyo walikwambia wewe utawakoma. Huwezi kusema amen. Na Penina akasema utanikoma. Bwana asifiwe. Asema utanikoma. Nakwambia Hana utanikoma. Utanikoma Hana. Nakwambia utanikoma. Kila aliyekwambia utamkoma kome mwenyewe kwa jina la Yesu. Hello. Kila kukicha furaha yake Penina ni kuona Hana analia. Kwa sababu anajua ninavyolia hivi itaachika siku yoyote. Haachiki mtu hapa kwa jina la Yesu. Amina. Amen.
kupandisha nguvu ya kustawi katikati ya adui mchokozi na adui jeuri. Maneno aliyokuwa anamwambia Penina Hana, sababu yamesha maumivu. Akiangalia kweli mwaka wa 4 hajapata mtoto. Kati napata ufunuo huu, Mungu akaniambia fungua tumbo la maisha. Ananiambia fungua tumbo la nini? Maisha au tumbo la hatima. Ndicho Mungu ananiambia, fungua tumbo la hatima au la maisha. Ananiambia tumbo la hatima limefungwa. Usiwaze tu kwamba tunaongelea hilo tumbo lilonalo. Ni zaidi ya hilo tumbo lilonalo. Na kwa nini tuongee kwa habari ya maisha yanayozaa? Hatima inayozaa, uchumi unaozaa, ni zaidi ya hilo tumbo. Unadhani mwisho wa Hana ulikuwa ni nini? Kama Biblia inasema amefungwa tumbo na Bwana, mwisho wake ulikuwa ni nini? Sasa nataka kale kaneno anapokasoma mstari wa 7, akamchokoza. Sema amen. Sikiza kwa makini sana. Sikiza kwa makini. Uchokozi na jeuri ya Penina vilimfanya Hana apate namna ya kustawi. Huwezi kupiga makofi kama hujanielewa. Lakini kama umeelewa piga makofi mengi tu. Hana huyu tunamzungumza kama mwanamke mwenye akili na mwenye ueledi na anayetafasiri vita ina maana gani. Kwa sababu wewe ulishakushinda. Kwenye leli ulishaondoka. Kwenye line ulishaondoka. Kwenye ulishaondoka. Ilishakushinda. Usiseme ilishanishinda. Sikiliza chumba hiki hapa. Nakielewa wiki hii. Bwana asifiwe. Amina. Biblia inasema pamoja na kuchokozwa na maumivu makali, maneno yanayoumiza, mwanamke akili ya kwanza kamwambia, siendi kwa baba yangu, siendi kwa bibi yangu, siendi kwa rafiki yangu, moja kwa moja nimekwenda kwa Bwana wa majeshi, kwenye madhabahu yake nitapata majibu yangu kwa jina la Yesu. Hey! Moyo wake unagaramika. Tofauti na wewe ulipoona mambo magumu, huyo kwa shangazi, huyo kwa baba, huyo kwa mjomba, huyo kwa mpagani. Mwambie mwenzako sio hivyo. Mwambie sio hivyo. Kiachuma hiki pamoja machozi yanamuumiza. Wapi jibu langu litapatikana? Wapi jibu langu litapatikana? Bwana sifiwe. Sio kwa kaka mkubwa, sio kwa binamu, sio kwa shemeji, moja kwa, na sio kwa mume au mke. Akachukua hatua ya kukimbilia madhabahuni kwa Bwana. Unajua sio tu kukimbilia kwa Bwana, madhabahuni kwa Bwana. Nataka uelewe hiyo. Sema amen. Sio tu kwa Bwana. Bwana angeweza kuwa ndani yake.
jina la Yesu. Sio na heri wewe uliyekuja leo kwa jina la Yesu. Hayo ndio maisha yenye majibu, na hayo ndio maamuzi. Endelea kukaa kule. Utapiga simu singi sana kwa mchungaji hapa. Apostle, yaani sielewi hapa. Nataka nikwambie hata wewe mpendwa unanisikiliza. Haya majibu yatapatikana katika madhabahu. Kule nyuma, hata kama angekwambia kichwa kinauma, neno lako ni moja tu, mwambie twende kwa Bwana au nenda madhabahuni kwa Bwana. Sikia, Biblia inasema huko nje kuna mbwa mkali. Unanielewa? Na muda wote anaunguruma, anabweka ili amtafute mtu mmoja mmeze. Usalama wako, wa ndoa yako, wa kazi yako, wa biashara yako uko wapi? Unapatikana madhabahuni kwa Bwana. Pale ndipo kuna mafuta ya ushindi wako. Nataka unielewe kwa makini. Kwa kadri alivyozidi kuchokozwa, alizidi kusogea kwa Bwana. Kwa kadri uchokozi ulivyokuwa na nguvu, yeye hana uamuzi mwingine. Alikuwa Sara, angesema chukua mfanyakazi za naye. Amina. Mtiti Sara hakuwahi kustahimili. Kama ukitaka kujua hakuwahi kustahimili, hata maamuzi yake yalikuwa feki. Alipoamua uongo na ukweli kwa kuogopa kwamba ndoa itavunjika, yalipotokea akafukuza. Uamuzi ulikuwa feki. Uamuzi wenye nguvu ni wa moja kwa moja. Una msingi wake moja kwa moja. Una nguvu yake moja kwa moja. Una ustawi wake moja kwa alichokijua hana. Natakiwa kustawi katikati ya adui. Natakiwa kustawi katikati ya kusimangwa sana. Natakiwa kustawi katikati ya watu wanaonicheka. Mbona hamnielewi hiyo watu? Natakiwa kustawi, sio nikiwa na amani ndio nistawi. Wakati maadui wanaongea sana, wanapiga tarumbeta sana, wanapiga kelele sana. Kama unataka kuyajua majira yako ya kustawi, ni majira ambayo adui anatusumbua. Hebu sema nairuka. Majira unayoshindwa sana, pia majira yanayokutambulisha unatakiwa kuinuka sana. Tunapoongea mbegu ya usawi, sema amen. Na kujijua kwamba wewe ni mwanamke, mwanaume unayetakiwa kustawi, na kujua vita tunaweza kuandama mara kwa mara. Tuko pamoja? Kwa hiyo anajua majira ya uchokozi. Kumbuka mwanzo Penina hakuwa mchokozi. Amina. Unanielewa? Mwanzo hakuwa chokozi. Na wala mwanzo hakuwa na maneno ya jeuri. Yamekuja baadaye. Amina. Alipoona msimba anaendelea kwa msimba. Kuolewa haolewi. Sasa tunamwona nyumbani. Sasa tunamwona maeneo fulani. Hapo ndipo nguvu ilipoanza. Wanaanza kuinuka pale. Sema uchokozi unaoumiza, jeuri ya kusudi inayoumiza, kwamba nimfanyie hivi nione, nimpige hivi nione. Nakwambia waliokupiga itakula kwao kwa jina la Yesu. Waliokusudia kwa neno ya uchawi itakula kwao kwa jina la Yesu. Na kama unaongea mimi simama, sema itakula kwao. Sikiliza. Bwana sifiwe. Amen. Kwa kadri alivyozidi, yeye aliendelea kumchokoza. Hebu sema aliendelea kumchokoza. Ukigeuka huku maneno. Ukigeuka huku maneno. Ukifanya hivi maneno. Useme nijitahidi kumhudumia mume maneno. Nijitahidi kufanya hivi maneno. Nirudi nyumbani maneno.
kwenye kazi maneno. Sasa nikimbilie wapi? Yajue hayo ni majira yako ya kustawi kupitia jina la Yesu. Unachokosea haujui njia ya kutumia, kwamba unatakiwa upeteje, uende wapi. Hilo ndio kosa. Wakati haya yanakuja, wewe unaanza kuanza kufunga na kuomba huko nyumbani. Kuna mahali pa kufungia na unanielewa eh? Kuna mahali. Inawezekana wazazi wa Hana walikuwa wanampenda sana. Baba yake, mama yake anasema walikuwa wanampenda sana. Lakini yeye ana akili gani? Anaona msaada kwa wazazi, anaona msaada kwa marafiki, anaona msaada kwa majirani, anaona msaada uko madhabahuni kwa Mungu aliye hai. Naomba tuendelee kidogo pale. Akaendelea akazidi kumchokoza. Kada kaneno atakopigia mstari kwenye Biblia. Ustawi katikati ya adui mchokozi na jeuri. Ndivyo yule alivyomchokoza. Ndio. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Hana akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia. Elikana akamwambia mumewe, Hana, unalilia nini? Unalilia nini mpenzi wangu? Kwani uli chakula? Hadi uli chakula jamani mpenzi. Kwa nini moyo wako una huzuni? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Hakuna dadeki. Anakwambia wewe sio bora, ili wewe uwe bora ili tumbo lizae. Amen. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Mwanaume anajitambulisha ana watoto karibia 5. Unanielewa eh? Ana wake hata 6. Unanielewa eh? Utakoba mwenyewe usipokuwa na hizi. Amina baba. Usipokuwa na hizi. Usipokuwa na hizi. Amina baba. Hivi unanielewa sasa? Amina. Kuna wakati tunawaza vibaya. Amina. Maamuzi unayotakiwa kuyafanya ni mengine yenye njia nyingine ili Mungu alete msaada. Kwa hiyo jamaa anasema, jamani, mimi mpenzi wangu, mimi si ni bora kuliko hata watoto 10. Ndio. Akili yani namwambia wewe sio bora. Wewe sio? Kwa sababu akigeuka huku, wewe umeoa mwanamke mwingine, si umeoa baada ya mimi sasa? Amina. Unaelewa? Kwa tafsiri yake maana umenidharau. Yes. Halafu huyu uliyekuwa umeshazaa watoto 2. Amina. Sasa kuzaa kwake kwangu ni piko. Amina baba. Kukosa kwako limekuwa piko. Amina. Nataka kuigeuza hiyo piko katika jina la Yesu. Mungu mwanaume nikaanza tu kuhubiri na kwambia anataka kulala usingizi. Sijaoga amezaliwa kwenye shimo lipi. Ada nguvu hii. Naongea na mtu mmoja pale Dodoma jana, nikamwambia laana inayokutesa kwenye kanisa lako ipo kwa baba yako. Sema amen. Anamsema baba gani? Nikamwambia baba aliyekulea. Na ni kweli. Afanye anavyojua kufanya, kanisa liendi. So laana ipo kwa nani? Kwa baba yake alimlea kiroho. Unafikiri nikiona hapa napanda mbele, sema napanda mbele, itaota kwenye maisha. Amina. Unanielewa eh? Kwa kama mbegu hii ni mbovu, manake itazaa uovu tu. Amina. Haitazaa kinachotakiwa. Amina. Nisaidie kusema amen. Amen. Na unaona jamaa analala, yaani akikaga hapa ni uzito. Napiga mbele. Hebu simama wewe shujaa, simama. Njoo hapa, nikikuita mimi. Cheka na kuimba kwa shida. Njoo hapa. Simama hapa katikati. Wewe